tutajua mbeleni atatupea majibu gani. Sawa baba. Hadi hapa mzee na Saro. Ndio ndio, karibu. Habari ya asubuhi. Salama salama, vipi mzee? Kwema kabisa. Kwema kabisa, nashukuru mzee. Vipi hali yako? Nzuri kabisa. Ujio ni wa hali? Ndio ni wa kajawika. Umeshaingia? Kuna mazuri. Safi sana, safi sana. Safi sana. Mama Farida. Ebu waletea mgeni, waletea mgeni mkeka. Waje akalie. Karibuni tukae. Asante. Naona leo umekuja na jipya. Ah! Tumekuja kumletea barua ya posa nchi yako ili kijana wangu amoe. Vizuri sana mzee wangu, vizuri sana. Lakini ni mdogo na ni mdogo sana. Chalele. Palipo na wazee. Mwanamke hana haki ya kuongea. Lakini nini mama Farida? Toka hapa. Mzee mwenzangu na Saro. Ndio mzee wangu. Kijana wangu anampenda sana binti yako Farida. Vizuri sana, vizuri sana mzee wangu, vizuri sana. Labda tu nikutoe wasiwasi. Ah, barua yako imefika. Mimi ndio mzee na Saro. Kichwa cha familia hii. Sasa majibu yako fuata jumali yalo. Nadhani yatakuwa tayari. Na tumekuja hapa kumtolea posa ili waone. Sijui kama uko tayari. Mzee baba, labda nikupewe wasiwasi kuhusu hili. Mimi ndio mzee na Saro. Wananijua kijiji kizima. Na sasa kama nilivyokwambia, kuja juma lijalo uje uchukue majibu yako. Ni sawa mzee na Saro. Sawa sana. Unaweza kwenda. Usiniangushe. Sitakuangusha mzee, sitakuangusha mzee. Ni sawa kabisa. Unaweza kwenda. Ah, asante. Mambo na pesa, pesa. Karibu, karibu mwanangu. Shikamoo baba. Baraba. Hujambo mwanangu? Jambo baba. Vipi, za wapi sasa hivi? Ah, naelekea shule. Oh, unaenda shuleni mwanangu? Ndio baba. Vizuri sana mwanangu. Mwanangu Dula? Ndio baba. Ah, ningependa nikwambie kitu kimoja. Soma. Sawa mwanangu. Ndio baba, nasoma sana, sifanyi michezo yoyote kule shule. Na sasa mimi nataka ukue dokta. Sawa mwanangu? Sawa baba. Haya, unaweza kwenda. Pesa ya karatasi. Odi baba. Karibu karibu mwanangu. Shikamoo baba. Marahaba, vipi ujambo? Jambo. Ha? Za wapi sasa hivi? Naelekea shule. Unaelekea shuleni? Ndio baba. Mwanangu Farida. Naam baba. Unaenda shuleni kufanya nini? Naenda kusoma baba. Unaenda kusoma? Ndio. Mwanangu Farida. Naam baba. Mwanamke hana haki ya kusoma. Kwa nini? Tayari ushapokea posa. Ijumaa lijalo unakuja kuolewa. What? Ndio Farida. Baba usinifanyie hivi. Farida mwanangu, acha ubishi. Unataka kusoma niwe mwalimu kama wengine. Ukwe mwalimu? Hapana, nataka Farida mwanangu nisikize. Nifanyie. Utakuwa mwalimu kwa watoto wako, uwafundishe jinsi ya kuoga na kuwavulisha mavazi. Farida! Toka hapa. Farida, nasema ondoka.
nieta mchezo. Kwa kweli ndo maana kupendaga mke wangu. Vizuri sana mke wangu. Chai leo imeiva mapema? Ndio. Mama, kwa nini unamgombeza mtoto na ilhali ako na haki ya kusoma? Mama Farida, acha kuwa mbishi na mumeo. Toka enzi na maenzi. Enzi za mababu zetu. Mwanamke hana haki ya kusoma. Yeye ni kuolewa tu. Kwa nini sasa? Hivyo ni bila pesa mume wangu. Mama Farida. Nisikize mimi mumeo. Acha ubishi. Mimi ndo nimemzaa Farida. Na mimi ndo mzee Nasoro. Kila ninachosema lazima kifuatwe kwenye hii nyumba. Mama Farida, naomba unisikize. Na ukiendelea na hili utanijua mimi nani? Mimi ndo mzee Nasoro. Mume wangu, usipata hili, serikali itakuchukua mkondo wake. Mama Farida, serikali? Unasema serikali? Mama Farida, serikali haijanisaidia kumlisha mwanangu, kumvalisha mwanangu. Leo unasema serikali? Toka hapa. Hiyo ni nini? Nimekuja kutoa majibu ya miacho wa sela. Piti. Leo nataka nimchezee wimbo, msifurahike sana. Ndanyo. Unaojua ile wangu? Hebu naomba mniimbie sasa. Tumsikize Dula sasa. Dula, Dula, Dula. Anapenda Dula. Dula, Dula, Dula. Anapenda soma. Duna, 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 ana penda duna, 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 ana penda kusoma, duna, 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 ana penda duna, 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 ana penda kusoma, duna, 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 ana penda kusoma, duna, duna, duna. Pes! Kelele za nini? Ya kwanza, aliyeshika nambari ya kwanza alikuwa ni mvulana ambaye ni Abdi Omar. Nambari ya kwanza, pigeni makofi. Nambari ya pili, pigeni makofi. Ambaye ni Zainab Omar, pigeni makofi, pigeni makofi. Rasi yangu na yoni imejipanga sana. Dula, siri yangu. Dula, tuonyeshe Dula. Saki siri yangu. Dula, Dula, Dula. Saki, saki. Saki. Baraba, ujambo mwanangu? Jambo baba. Safi sana, safi sana. Naona umetoka shule. Ndio baba, natoka shule. Naona umeshika vitabu. Ndio baba, nimeleta majibu ya mtihani yangu. Oh, majibu ya mtihani? Ndio baba. Vizuri sana Dula wangu. Ndio maana nakupendaga. Niko na uhakika. Wewe ndiye wa kwanza uliongoza kwenye darasa lako. Ndio baba. Dula, hebu nipatie majibu niangalie. Dula, mbona unalia? Dula, huyu ni wewe kweli? Ndio baba, ni mimi. Dula, umefanya nini Dula? Umepata hii kwenye sabati? Dula, umeniangusha sana Dula wangu. Umeniaibisha. Na hata kwenye familia yangu Dula. Ni afadhali ningezaa mkate nikanywa na chai ikansaidia tumboni kuliko kukuzaa wewe Dula. Dula,
Mnaibisha sana dula. Sasa adhabu yako leo nakutaraza mbegu 10. Dula, kisha nani anamwambia mwalimu wako hisabati? Mr. Samuel apatie adhabu ufike shule nzima. Dula, leo utatambua mimi nani. Sika takataka zako. Yani watoto wananiuma. Mimi mtihani kwenye mtihani wangu nimefaulu. Iweje yeye anaanguka napata E? Kia majibu tulio ya kama unakumbuka lakini. Bila shaka toto tumsikize mzee Nasoro. Hodi hapa. Ah, karibuni. Ah, mjambo mzee wangu. Kwema kabisa. Dula wangu kipindi kilicho pita kidogo msimu mfupi. Na simu refu. Kwa kweli ameletea majibu ambayo sikuridhika. Majibu ya aina gani? Ah. Mzee Bawa. Kwa kweli Dula amepata hii kwenye mtihani wake mkuu. Mpeleke kachunge ng'ombe. Hapana mzee Bawa. Unakuwa unakosea. Dula namtegemea sana kwenye masuala ya masomo. Aje kuniinua. Na kuinua jamii yake pia. Ila nadhani umepata majibu yako. Bila shaka. Vizuri sana mzee Bawa. Ingawa niko na hasira. Lakini kufikia sasa kweli asira imepotea. Naona una furaha nyingi, sijui kama umekubali. Nimekubali sana mzee Nasoro. Nimekubali. Kijana wako amwoe binti yangu Farida. Sawa sawa kabisa mzee wangu. Sasa nadhani umejiandaa kwenye harusi ya mwanangu. Kabisa. Sawa sana. Mzee Bawa. Nadhani umejiandaa. Sasa ni lini tunakuja kulimaliza hili tatizo? Hata ni leo, hata iwe ni sasa hivi. Safi sana mzee, safi sana. Mzee Bawa, ndio maana nakuaminia. Sawa sawa kabisa. Sasa Mzee Bawa, mjiandae. Mimi niko hapa ndani. Nataka harusi ya mwanangu iwe iko na watu wengi waliohudhuria. Nadhani umejiandaa nao pia. Bila shaka umenifanya moyoni mwangu nifurahi kabisa. Mzee Bawa, unaweza kwenda. Kamchukua tujafanye
Kamchukue bana. Sawa sana. Nisubirie. Tunakusubiria. Arusi tunayo aduna. Tunayo. Tunayo aduna. Tunayo. Haya. Ndio na baba. Ndio baba. Niache mimi. Ndio maana mfanana na babu yako wewe. Ndio baba. Kumbe unatambua hilo. Sema mzee na soro. Mzee na soro. Sema mzee na soro. Mzee na soro. Vizuri sana mzee bawa. Harusi tunayo. Tunayo. Harusi tunayo. Farida. Farida mwanangu. Kuko wapi huyu? Farida. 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 Okay, keep going. Farida. Farida mwanangu. Farida mwanangu. Naomba unisikize kwa makini. Tayari. Mwanako kishakuja. Hapana baba. Farida usichanganye. Hapana. Farida, upende usipende. Lazima utaolewa. Pende. Farida. Farida, usichanganye Farida. Wewe. Amependeza tena na nawiri sura, angalia venye na vungara mtoto wangu amepata jiko. Harusi tunayo hatuna? Tunayo. Harusi tunayo hatuna? Tunayo. Mzee bawa, fanya tupate kamziki kiasi. Kinanani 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 kinanani